ile tu itatushangaza ni kama watu ya Raila watatumika kutufukuza. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameweka lawama kwa mgombea wa kiti cha wenyekiti wa tume ya Umoja Afrika AUC Raila Odinga kwa madai ya kumtimua kupitia washirika wake ndani ya serikali. Mimi sina shida na Raila Odinga. Tulikuwa na shida hapo mbeleni wakati ya Uhuru Kenyatta, na tukapiga Uhuru Kenyatta sana, tukamuumiza sana, na tunaomba msamaha kila siku kwa sababu tulimkosea. Kwa sababu alikuwa ametuambia Raila ni mtu mzuri, tukasema hapana, Raila ni mbaya, mtu mzuri ni William Ruto. Huyu President William Ruto alikuwa anasema ndio mzuri, Raila ni mbaya, mwenyewe amesema Raila ni mtu mzuri. Sasa sisi tumesema, tumekubaliana na yeye na Uhuru ya kwamba Raila ni mtu mzuri, mimi ni mkamkaribisha. Ile tu itatushangaza ni kama watu ya Raila watatumika kutufukuza, kwa sababu itakuwa pia amekuja kwa serikali kuchangia kuleta shida kwa serikali. Gachagua alidai kuwa hatua za Odinga zinaweza kuhatarisha nafasi yake ya kupata wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika, kile alichokiita kama kuvuruga masuala ya kisiasa ya Kenya. Na hawezi kuwa anatafuta kiti ya kwenda Afrika kuunganisha Afrika kama anaharibu nyumbani. Itaweka question mark kama watu ya ODM wataunga mkono kuharibu serikali ya Kenya kwanza ambayo hawakuchangia, then itaoneshana ya kwamba Raila amekuwa mtu ya uchokozi na amekuja kwa serikali kuharibu. Hiyo ndio itaonekana. Kama watu yake watapiga kura ya kunifukuza, wa Kenya wataona ya kwamba yeye ameingia kwa serikali kuharibu, kwa sababu tuliambiwa na rais amekuja kutengeneza. Hatukumeambiwa atakuja kuharibu. Na ile ya Uhuru tulisema aliharibu. So akija watu yake watumike kupiga kura ya kufukuza naibu wa rais, then kutakuwa na confirmation ya kwamba Raila ni mtu ya kuharibu pahali yote anaenda. Hoja ya kung'atua Gachagua ilipata nguvu baada ya washirika wa Odinga kuteuliwa kwa serikali ya Kenya Kwanza kufuatia maandamano yaliongozwa na vijana wa Gen Z. Maandamano hayo yalichochewa pakubwa na kutoridhishwa na sera za utawala wa Kenya Kwanza. Miongoni mwa washirika wa Odinga walioteuliwa kama mawaziri ni pamoja na John Mbadi, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Opiyo Wandayi na Ali Hassan Joho. Licha ya madai hayo, Odinga pamoja na Rais William Ruto hawajazungumza hadharani kuhusu swala la kumtimua Gachagua. I believe in the story of the African lion. Gachagua alionya kwamba hatua za Odinga zinaweza kupunguza uaminifu wake katika jukwaa la bara, huku wagombea kiti cha wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika wakitazamiwa wawe watulivu na kuleta amani. Na hiyo pia itamharibia kiasi kikubwa sana hii mambo ya Afrika. Unajua hii ni maneno yanafuatwa kila duniani. Because yeye kama watu yake watatumika kuharibu serikali ya nyumbani. Kwa sababu wakitufukuza serikali itaharibika. Kwa sababu hii serikali ni ya president na deputy president walichaguliwa pamoja. Ikiwa na msoso itakuwa na repercussions mingi sana kwa vile stability ya serikali. So I don't know kama watu ya Raila watatumika kutufukuza, but from my reading it will not augur well for him kwa hii kiti anapigania Afrika, because yeye anataka kuwa chairman ya African Union Commission kuleta ya Afrika pamoja. So kama watu yake ambayo wanamusikiza sana watatumika kukoroga nyumbani kwao pahali yametoka, credentials yake kwa Afrika itakuwa affected to a large extent. Na pia sisi kama atatumika kutufukuza, itakuwa ya kwamba ile rais alituambia anakuja kusaidia was not true, it was deceit. Kama alikuja ndio atufukuze, then ile rais aliniambia mimi sasa hizo liketi na yana nikamwamini. Na mimi rais namwamini kwa sababu hata tukiegea kwa hii arrangement mimi hakuna kitu tuliandikania na yeye.